Karibu katika chaneli yangu, tuendelee na muziki wa dance. Leo nakuletea historia kuhusu mwanamuziki mmoja maarufu wa miaka 60. Anaitwa Salumu Abdalla Yazidu. Na wenye wanamuita Sei, Salumu Abdalla Yazidu aka Mwarabu, alikuwa mwana muziki wa dance kutoka Morogoro, Tanzania. Salumu Abdalla Yazidu aka Sei ndiye mwanzilishi wa Cuban Marimba mnamo mwaka 1948, ikiwa na jina la Kihispania kama La Paloma. Kutokana na hamu yake hiyo ya kujua kupiga muziki wa Kicuba kisawasawa, Salumu Abdalla aliwahi kutoroka kwa Morogoro, akakimbilia Mombasa ili apande meli aende Cuba. Bahati mbaya safari yake ilishia Mombasa baada ya kuibiwa fedha zake na kulazimika kuanza kazi ya kuchoma mishikaki katika jiji hilo, ambako ilianza kupata shida. Lakini kwa kuwa baba yake alikuwa Mwarabu, ushirika wa Waarabu wa Mombasa walimtafuta mzee huyo kuhusu alipo mwanawe, na alimfuata na kumrudisha Morogoro. Salumu Abdalla Yazidu alifahamika sana kama Sei. Sei, yani S-A-Y. Mwaka wa 1948 alianzisha bendi yake, akaita jina la La Paloma, ambalo jina la wimbo maarufu uliotoka Cuba, akiwa na jina hilo lenye maana ya njiwa. Wimbo huu unaenda kupigwa hadi leo hii ukiimbwa na kurekodiwa kwa lugha mbalimbali duniani. Marehemu Elvis Presley akiwa mmojawapo aliyewahi kurekodi wimbo uliotokana na La Paloma. Hata pa Tanzania bendi nyingi huzisikia zikipiga wimbo huu na kuweka maneno yake papo hapo, hasa kabla ya dance rasmi haijaanza. Bendi ya La Paloma ndio ilikuja kuwa Cuban Marimba baadaye. Salumu Abdalla aliongoza bendi hiyo mpaka kifo chake mwaka 1965. Tuzungumze kifo chake. Kifo cha Salumu Abdalla. Alhamisi ya tarehe 18 Novemba 1965 ilikuwa siku yenye hekaheka kubwa mjini Morogoro. Ugeni mkubwa ulikuwa unasubiriwa katika mji huo. Mheshimiwa Rais wa wakati huo, ndugu Julius Kambarage Nyerere, na Mheshimiwa Rashidi Mfaume Kawawa, viongozi watukufu wa wakati huo, walikuwa wakisubiriwa kwa hamu na wananchi wa hapa kusherehekea kufungua chuo kikuu cha kilimo ambacho kwa sasa kinajulikana kama SUA, yani Sokoine University of Agriculture. Pamoja na wageni hao, pia alitegemewa kuweko aliyekuwa mbunge wa Morogoro mjini wakati huo, Mheshimiwa Oscar Kambona. Bendi mbili kubwa maarufu za pale Morogoro mjini zote zilitegemea kupiga siku hiyo, na pia zilipangiwa kutembelewa na viongozi hao. Kutokana na ushindani mkubwa wa bendi hizo, wanamuziki na washabiki wa bendi hizo walikuwa roho juu kusubiri mpambano usiku huo. Kwenye muda wa saa 12 jioni, baada ya shamla shamla za kupokea viongozi kuisha, Bwana Ramadhani Mdidi aliyekuwa msaidizi wa madereva wa Salumu Abdalla alikuja kumweleza mkuu huyo kuwa moja ya gari lake limenasa kwenye mchanga, na katika mkondo wa mto walikuwa wakichimba mchanga. Kwa hiyo ilikuwa busara kuliondoa gari hilo usiku ule ule, au mvua ingenyesha gari lingeweza kuchukuliwa na maji. Salumu Abdalla akaagiza gari likavutwe. Salumu Yazidu Abdalla ndiye aliyekuwa kiongozi mwimbaji wa bendi ya Cuban Marimba, na pia alikuwa ndio ana malori kadhaa aliyokuwa akiyatumia pia katika mradi wa kujenga nyumba za National Housing pale Morogoro. Salumu akamtuma mwanamuziki wake Waziri Jange atangulie kwenye ukumbi ambako wangepiga muziki ili kutuni vyombo tayari kwa onyesho la usiku, ili yeye aende na lori jingine kwenda kuvuta gari lililonasa kwenye mchanga. Siku hiyo Cuban Marimba walikuwa wapige muziki Community Center, wakati wenzao Morogoro Jazz Band walikuwa wapige Kishangani. Kiasi cha saa moja hivi, mmoja wa waliokuwemo kwenye lori lililodondoka na Salumu Abdalla alirudi mbio nyumbani na kwa taarifa kuwa kumetokea na ajali na Salumu ameumia. Ajali hii ilikuwa ya ajabu na imekuwa daima ikileta maneno kwa waliokumbuka.
kwa maelezo waliokuwepo giza lilikuwa limekwisha ingia, na wakati lori likikaribia Msamvu taa zilizimika hafla na gari kayumba, lakini taa za zikawaka tena. Kiasi cha waliokuwemo kuanza kucheka, lakini kicheko chao kile katika hafla baada ya kugundua kuwa mlango wa upande aliokuwa amekaa salamu ulikuwa wazi naye amedondoka. Walirudi nyuma kumkuta akiwa kalala barabarani akiugulia kwa maumivu. Mzungu mmoja alipita wakati ule ule na gari dogo akawapa lift watu wawili toka kwenye lile lori. Mmoja akaenda nyumbani kwa Salomo kutoa habari na mwingine akaenda kuchukua taxi iliyochukua majeruhi mpaka hospitali. Hivyo wote walipata habari wakakimbilia hospitali kumkuta mwenzao anaugulia maumivu. Daktari alimuomba anyoshe mikono na kisha miguu alipoweza. Wakaamini hajavunjika bali ni maumivu ya juu tu ambayo yangeisha. Kiasi cha kumruhusu rudi kwake na awali matibabu kesho yake asubuhi. Salomo mwenyewe akawaambia wenzake wafungue vyombo wasipige dance usikule. Wengi wakakesha naye. Usiku kucha ulikuwa wa maumivu mkubwa. Asubuhi mgonjwa alipelekwa hospitali akafanywa upasuaji na kugundulika alivunjika kiuno na mfupa kupasuka kibofu cha mkojo. Jambo ambalo kutokana na kuchelewa kugundulika ilikuwa ni mbaya sana. Kama saa 7 mchana alitolewa chumba cha upasuaji na wenzie waliokuwa wakisubiri wakaambiwa waende makwao wakale vizuri ili waje baadaye kutoa damu kwa ajili ya mgonjwa. Basi siku hiyo wakatoka kwa furaha wakijua mambo yatakuwa mazuri. Walielekea kwenye klabu yao wakatengeneza chakula na kula kwa furaha. Kulianza hata kuwa na utani wa kuwa Malabu akipona atatoa kibao kikali sana cha tukio hilo. Ikumbuke kuwa baba yake Salomo alikuwa Malabu halisi, lakini ilipotimu saa 10 jioni taarifa ikaja kuwa Salomo amefariki. Watu wakaanza kumiminika nyumbani kwake. Wakakuta hata maiti imeshafikishwa kwake na imewekwa katika chumba kimoja ambacho kilikuwa kimetayarishwa kwa ajili ya fremu ya duka. Inasemekana baada ya Salomo kufariki, daktari mkuu wa mkoa aliendesha gari lake hadi nyumbani kwa Salomo na kupaki gari lake nje na kuanza kulia, jambo ambalo mara moja ndugu alielewa kuwa mambo yameharibika. Hivyo waliweza kuwatayarisha sehemu hiyo ambayo iliwezesha watu kuja na kuona mwili wa Salomo kwa mara ya mwisho. Haikuchukua muda, habari zilisambaa na ulinzi ukalazimika kuimarishwa na kusaidiwa na polisi. Watu wakakesha na marehemu. Kesho yake hali ilizidi kuwa ngumu. Wakati wa kusindikiza maiti kwenda makaburini, ilikuwa kama kila mtu alikuwa akitaka japo abebe kidogo jeneza la marehemu. Hadi ikalazimu FFU waepo kuleta amani. Jeneza la Salomo liliweza kubebwa kutoka Nunge nyumbani kwa mama yake hadi Msamvu kwenye eneo anapozikiwa. Watu wakiwa wamejipanga msali mrefu, Salomo alitabiri kifo chake kupitia wimbo. Wimbo wake aliotunga kabla kifo chake pia ulileta tafsiri nyingi, hasa kutokana na kifo chake cha ajabu. Wimbo unaitwa Ee Mola Wangu. Nitakuambia baadhi ya mashairi yanayosema: Ee Mola Wangu, Ee Mola Wangu, nivue na ya dunia. Hao walimwengu wanatafuta kwa madawa, wataka wadhulumu roho yangu wapate furahiwa. Natoa salamu zangu ningalimo mudunia, kwa ndugu na jamaa zangu za mapenzi na furaha, za kuwatoa uchungu ajali itakaponifikia. Imagine anazungumzia ajali itakaponifikia. Ukitafakari kifo chake na ajali anazungumzia, uwimbo ulizua kizaa zako kweli. Na hadisia ndugu zangu nyuma waliobakia, kubeba maiti yangu huku wakinililia, ninashtakia Mungu niliyotendwa na dunia. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Bwana Salomo Abdalla Yazido say. Mpaka siku nyingine, karibu tena katika channel yangu. Usisahau kulike, kucomment na kushare.